Masomo is very important, sindio? Masomo is very important. Education is very important. Yes. But apart from education, kuna talent pia. Yes. So you need to nurture that talent. Apart, unakuwa unasema nini kuhusu mzazi wako? Kuhusu mzazi wako, wewe shule yako, nani analipa? Mzazi. Mzazi analipa? Mzazi ndio. Oh, hapana. Yes. Mimi ndio nalipa school fees. Wewe ndio unajilipia school fees. Mimi ndio nalipia school fees mimi mwenyewe. Yes. Kama mchawa ichwa mimi ndio nalipa school fees kila kitu. Lakini fanya graduation nilifika. Yes. Mimi hata hata wazazi wangu hakukuja hata waliletea hata majumba ni kule. Walikuja tu wamevaa kabu tu wanang'ang'ana na matope. Huko huko kwetu barabara iko kwa expresso ingine hapo kali sana. Ni matope. Na gari kikwama wanasukuma tu. Very important. Yes. So maneno ya mwisho nataka kuambia watoto nayo. Eh? Watoto nayo sasa hawa watoto nataka kuambia ni watakusikia. Maneno ya mwisho. Yes. Mimi nawaambia hivi. Yes. Wasome, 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 wasome wakana wakubwa. Yes. Wakae wakubwa mpaka waseke, waseke. Yes. Waseke kabisa. Yes. Yes. Ili hata wakuje kufanisha mzazi wake gani. Yes. Ili mzazi wake asiona alikuwa anatoa shukuru vizuri kule. Ajua alikuwa anatoa shukuru kwa sababu. So watoto wadogo kwa wanasikia, tumeona kuna mapilot hapa, tuko na madaktari hapa, tuko na maengineer hapa, tuko na mafootballer hapa, tuko na musician hapa, tuko na maactress hapa, kuna maactor hapa. So long as you work hard, unafanya kazi kwa bidii, unasoma, kitu ambacho unafanya kama is positive. If what you are doing is positive, make sure you work hard, you be consistent. Nasikia watoto? Unaisikia? Yes, usome kwa bidii. Na kama unaona uko na talent, ambia mzazi wako.